bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing Your song. Yeah.
Mungu wetu wa mbinguni wakati wa furaha wakati wa uchungu wakati wote ambao umetupatia kuishi na mwaitu yes. Ni twa kutungia mubea nundu ndweka kama vicho yes. Na ngaitu tulawamu tenundu kuweka kwenda kwako yes. Maana sisi ni kazi ya mikono yako Jehova yes. Baada ya kumaliza mwendo kuna kuja kwako tupumzike asante yes. Maana mwaitu amepumzika chungu ambao ulikuwa nao magonjwa Mungu wetu wa neema wewe ni wa neema umempumzisha yes. Tunakushukuru Jehova tumesadiki jinsi ulivyofanya tumesema ndio maana tumekubali yes. Ili nyoyo yetu ikaweza kupona nyoyo ya wana wake wakapone wajukuu wakapone na relatives wote na hata marafiki na kanisa tumesadiki ya kwamba umetenda mapenzi yako yes. Sapokea sifa na utukufu maana hakuna mwingine kama wewe wakati utu umetoa mwaitu katika nyumba ya kutunza wale ambao wamemaliza mwendo tukielekea kwenda nyumbani tukamupumzisha mahali ambapo atakaa kikungoja tunaomba safari njema tunaomba Mungu wa neema wakati ongoze. Yes. Tukipinga kila mipango yote ibilisi. Na nia zake zote Jehova. Na kila kuinuka na kila wivu. Tunauweka chini ya nyayo zetu. Baba tumekanyanga tukitamka ulinzi. Tuko safari njema. Mungu tutunze kama vile tumechukua mwaitu tukafika nyumbani salama salimini. Bwana wa majeshi tukuinue. Tukupe sifa maana utaenda kutenda mema. Ibada iliye mbele zetu Bwana tangulia ukatende mema. Tushikilie wingu ili tukaweze kusindikisha mwaitu katika hali ya utulifu katika hali ya wakati ambao hakuna mvua Mungu shikilia wingu kwa ajili ya chadhi cha mwaitu tunakuinua tunakuheshimu Bwana tunakutukuza tumekubali tumesema ndio nyoyo yetu ikapone tunakuinua tunakutukuza maana tuna mwingine kama wewe safiri pamoja nasi ukifika nyumbani tutakushukuru na kusema ni asante uliwa na ukatukuzwe maana wewe ni Mungu asante kwa kusikia asante kwa kutenda ani katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru amen. Oh my soul I worship his soul Japo tumelipokea oh.
hata hivyo utabaki kuwa Mungu. Utabaki, utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendo wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libalikiwe milele, milele. Kwa kushukuru kwa yote, e Bwana. Oh, kwa mfano bora, mazuri umeyafanya, ila umetuonyesha. Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze. Kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde, yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Henda vita umeimaliza. Jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, Mungu pasipo mwingine kama wewe, Mungu wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako, tunainama Baba tukikusujudia. Nasema pokea sifa, utukufu, mamlaka, zote ni zako wewe mwenyezi Mungu. Sema ni asante Baba kwa sababu baada ya baraka, Baba magari alikwama asubuhi na ukatuwezesha masaa uliopanga. Baba ndio haya tumeweza kupata mwili wa mtumishi wako katika nyumba ambayo alikuwa anakaa. Asante Baba kwa safari yote, na asante Baba kwa shughuli zote zilizoko mbele yetu. Nanyenyekea kwako na kutubu, maana yake naweza kuwa tulinena tukakosea. Baba Mungu mtakatifu, naomba ili ukaweze kutusamehe, ili ukubali kuwa pamoja nasi. Dakika chache ambazo tutaweza kuwa kwa mapumzika hapa, tukiendelea kujiandaa ili tuanze ibada. Mungu mtakatifu kuwa pamoja nasi. Kiona mwanzo hadi tamati, sifa na shukrani kwako. Tunaomba Baba ukamkanye mbii shetani. Natoa wakati watu wamekutana vivi hivi, naye anatuma malaika zake na watu wengine wanatumwa na shetani ili wakaweze kufuruga mipango. Na kataa mipango yote mbii shetani katika jina la Yesu Kristo. Baba mapenzi yako tu pekee ndio naomba akatimie hapa. Nazunguka uwanja wote saa hizi na moto
moto wa roho katika jina la Yesu Kristo. Nikiharibu kila madhabahu mengine ambayo ni ya kutumwa na kujituma, ambayo ni ya kualikwa na kujialika, nateka nyara mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Yesu kani Mwenyezi Mungu, sisi tu wanao hatutaki kufanya mapenzi yetu na hatuwezi peke yetu, tuongoze Baba katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasema tutakuwa na dakika 10 za kubadilisha na kuzianda ili tuende tukaanze ibada. Watu wanapoagana kuna kitu inaumia sana ambayo inaitwa moyo. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo akawaandaa mapema, akawaambia wasifadhaike mioyoni mwao. Maana mahali anapoenda anaenda kuwatengenezea makao. Na ikiwa makao itaisha, atarudi tena na atawachukua. Ili mahali alipo na wao wawe pale. Hivyo wana familia, tunawaomba na kuwazii katika jina la Yesu Kristo. Mjue makao ya mama imeisha. Na ilipokamilika, Mungu amerudi na amemchukua. Na yumo mikononi mwake. Kazi ni kwenu. Mungumisi amani, bila mama ameacha mboma, amani iendelee. Bwana alibariki na amen. Baba mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyetukuka ukae mahali pako patakatifu katika kiti chako cha enzi. Tunakuheshimu, tunakushukuru, tunakuinua tukiwa mahali hapa, maana haya yote yanastahili mbele zako. Mungu uliyekuwepo na uko na utaendelea kuwepo mbele na milele, tunajiachilia mikononi mwako. Kwa maana tunatoka nje sasa na kwenda kuanza ibada ya mwisho ya mama yetu, mama ambaye uliweza kukalisha katika dunia hii akikuabudu, akikuheshimu Mungu. Tunaomba tunapotoka katika nyumba hii tukaondoke na nguvu zako, ibada yote ikawa mikononi mwako, tukikataa hila na mipango ya yule mwovu ambaye ni ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwepo wako, utaratibu wako, nguvu zako na mamlaka yako yakashuke mahali hapa ili heshima zote sikaweze kukurudia. Kupitia mwanao Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi tuomba. Amen. Wa. Hela so wangai wevu bwana evinda ya dela. Tona kwacha kwa modena ukete. Ala vasya machumba na moinganesya wakeku Yesu eni asu ane sawavu watoka wewa Yesu wakatoke dawa kuya yolo techumba. Yesu akitalwa nevange dwanje sawavu watoka wewa Yesu katoke da wakoya yolo tuchumba andwa tena Yesu na kwa nevange dwanje tuedinge shaiko doko.
Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, uliye Baba na Mwana wetu Yesu Kristo, na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya Mwana wako Yesu, uliye aliyetupenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili tuwe na uzima wa milele na tuwe na tumaini la milele lisilochafuka. Lililowekwa mbinguni kwa ajili yetu, tuko mbele zako wakati huu, Baba Mtakatifu, kwa ajili ya kuitwa kwa dada huyu wetu mpendwa, mtumishi wako Loise, uliyemuita kutoka hapa duniani aje kwako. Yehova, wewe ndiwe uliyemuumba na ulimleta hapa ukijua siku zake za kuishi hapa duniani, na zilipokwisha umemuita ili aje kwako kupumzika. Tunajua ya kwamba hakuna afaaye kwa nafsi yake mwenyewe, na kwamba tukiishi tunaishi kwako, na tukifa tunakufa kwako. Tunakuomba Baba ili uwafariji watu wote, kwa maana ni wewe tu unayeweza kutenda vyema mioyoni mwa kila mmoja. Utusaidie wote tulio hapa, utujalie kuishi katika imani ndani yako, tukiwa na matendo mema mbele yako na kwa watu wote, kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, nzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, na utusamee deni zetu kama nasi tuwasameavo wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, na hata milele. Amina. Thank you.
Oh, thank you, thank you. Asante. Yule anasoma biology ili tukaweze kuwa tunaelewa tunasindikiza nani. Hope the family and appointed somebody to read the theology. Welcome. Where is she? Oh, thank you. Na unaweza karibia mahali kuna jeneza ili picha iende vyema. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Morris. Mimi ni kijana ama I'm the grandson of this mama who is here today. And I'm going to read the eulogy of my grandmother. Her name is Loise Ndee Mutungi. Today we gather to celebrate the remarkable life of Loise Ndee Mutungi, a beloved member of our community, whose journey began in 1934 in the Mosani village within the Moka location of Kelome sub-county, Makueni County. As we reflect on her life, we are reminded of the profound impact she had on all who were fortunate enough to know her. Loise was born to proud parents by the name Mutie Ngonzi and a mother who was called Wajua Mutie, who instilled in her the values of hard work, compassion, and love. Alongside her, they were her cherished siblings. One was her late sister Ndele, sister Kolondu, Galu, and others, brother Kineu, Kingo, Kidokoi, and many more. Their bond was unbreakable, a testament to the strength of family ties that shaped Loise's character from a young age. In 1952, Loise embarked on a journey of love and companionship, marrying her beloved husband by the name the late Mutungi, and they shared their lives as farmers in the beautiful countryside. Their union was blessed with children who are the light of their lives. Their children goes by the name Priscilla, the late Tabitha, Elizabeth, James, Ruth, the late Wayua, and Christine, the last one. Loise embraced her role as a mother with unwavering dedication, nurturing her children with love and wisdom. Loise's family expanded further with the addition of stepchildren, whom she impressed as her own, by the name of the late Kimo, Mwau, Mete, Mumbua, Donge, Siombua, Mwai, Maria, and Doki. Her heart knew no bounds when it came to love and care for her extended family. Throughout her life, Loise remained steadfast in her faith, a devout member of the Protestant ABC Church, finding solace and strength in her relationship with God. Her faith was the cornerstone of her resilience, guiding her through both joyous moments and times of adversity. Loise's legacy lives not only in her children, but also in her numerous grandchildren, great-grandchildren, and even great-great-grandson. Each generation bears witness to her love, kindness, and the values she imparted upon them. Her home was always open, her table always set, and her heart always full of warmth and hospitality. As we bid farewell to Loise Ndee Mutungi,
Let us take comfort in the knowledge that her spirit will live on in the countless lives she touched. May her memory be a blessing to us all, and may we strive to honor our legacy by living lives filled with the same love, generosity, compassion she showed to everyone that she encountered. I'm going to read the illness of our grandmother, the time she began the illness. Loise Ndee Mutungi was known for hypertensive for a long time. She was treated severally, and she was always on medication, and she managed this particular condition very well. In November 17th, 2023, last year, she started complaining of dizziness episodes, and she fell from her bed from this house we can see here while trying to wake up, and she was taken to Kibwezi Hospital by the name Amref. Then later she was transferred to Makindu Sub-County Hospital General for further management. She was diagnosed with fracture of the neck and femur. While in the hospital, she had complications and tests were done, where she was found with colitidiasis and liver casts, which were managed with medications due to her advanced age. Afterwards, she was discharged and readmitted again, and CT scan done on her chest revealed that she had a bilateral ventricular fibrosis and heart failure. She was later treated on and off in the hospital. About 3 weeks to her demise, she was taken to Amref after her left lower limb started swelling and treated with different medications. However, the swelling did not subside and it started becoming cold. She was taken to Wote for further examination, and she was found to be having arterial occlusion of the major arteries of the leg, that is femoral and popliteal arteria, whereby the blood was not flowing. Then on 5th April, that was Friday, her condition worsened and she started having difficulties in breathing. She was put in oxygen, and later in the evening at around 3 p.m., she passed away and went to be with the Lord. And she was in the company of her daughter, Elizabeth Ngina, and the daughter-in-law, Maggie, and the son, Mwania, and one, Mrs. Muli. They are the people that were with our grandmother when she breathed the last. We say that may the Lord put her life in a perfect place, and our legacy of love will endure to generations to come. That was the life of my grandmother. And before I sit down, as the grandson, I have two things or three that I want to say about my grandmother. Wakati alianza kugonjeka in November, I'm so privileged to say that I had a very good time to spend with her. And before she died, we were there with some of this team called Ecclesia. A day before, that was on Thursday, we were there and we prayed. And when I saw her, my heart was at pain because of the kind of pain that she was going through. She was suffering. And while we were praying, I did not have strength. And I told God, please, do not let your God who brings healing. Why are you letting this mother suffer that much? And I told God,
may your will of our life take place. And while we were there, she was not... While she was there, she was not in a position, hangeweza kuongea. But the few times that we were together, she used to sing songs with us. Kwa wale ambao wako na namba yangu ya simu, nimemweka picha hapo akiimba. And she used to sing for us songs. And I thank God because whatever that I could have taken from her, sijakuja kuichukua leo maana siwezi kuichukua kwa melana. Nilishaichukua wakati alikuwa kwa hai. Na nashukuru Mungu maana, wakati alikuwa kigonje, alikuwa amegonjeka all that time that I was with her throughout. My mother was always there with her. And I was feeling a lot for my mother because I think she has not slept for a year right now. Amekuwa pia akigonjeka maana ya huyu mamake ambaye amekuwa akilala hapa. Na ndio maana nasema sisi ambao tumeachwa na watoto ambao mko hapa, chungeni wazazi wenu wakati wako hai. Na msianze kutaka kutafuta baraka wakati amelala, maana saa hizi hawezi patia mtu yote baraka. Lakini wakati alikuwa hai, mimi naweza sema aliniachia baraka ambaye mtu hawezi nichukua kutoka kwangu. Asante. Nashukuru Mungu maana nilitembea na yeye, alinitemea mate mingi na tumetembea na yeye sana. Na kuna wakati tuliamka usiku sana saa 6 saa 8 tukimkimbiza hospitali. And every time I was telling God, I know this grandmother will be well. But mipango ya Mungu ndio anachukuanga amepanga bali si binadamu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. I was telling my niece as we were coming to the barrio, what we can do to our parents today, let us do it. The blessings that my father has and my mother has, I wish to become like them. And I wish that I will treat my own children and my blood like the way they treated this mother until she went to be with the Lord. Thank you. I want to speak, before you speak, Canon, it is my time kindly, and I'm the grandson. Sitaki utanganye eulogy na testimony ili, kwa sababu kuna wakati wa testimony. No, I'm not going to stand again. So, this is the last time I'm going to speak for my grandmother. And what I'm saying is that the book of Psalm 20 from verse 1 to 5, that is my prayer and my portion to my parents who have really taken care of this. And the people who have worked together, my cousins, and the few friends who are with us in the hospital, we thank you so much. Thank you so much, Bishop Musyoka, for standing with us all through, Reverend Mokeku, Reverend Wilson Jenga, for being with us throughout, and my wonderful team, Ecclesia. May the Lord bless you so much, and the prayer that you put in our life. The Lord shall remember you for whatever you've done. And for my mother, mom has left, and now we are left with you. We shall protect you with everything and with all the strength and with the love of God, the way you protected your mother, until the day that the Lord will say it is good for us not to be here. And for my dad, thank you so much for your generosity. Thank you so much for standing with the family. You've been there in and out despite challenges here and there. You are one blessed man.
and your blessings can never be taken. The Bible says that the kingdom of God is taken by the violent. And I want to thank you because you are violent people, and may the Spirit of the Lord guide you and do not lose hope. Na mwaitu mwendo nesinuwendi ya kubumwa. Mbadi isu si andiketuhu katika aithanguthi nisho weina munu nilini kana tuena kimwana cha bisho mwoshoka etwini ya wadi usu na enda vya nidi ngamwete nama itema isione kana tuke kuina tuya tuena ake ena mwitu ake ulo taito mwosio leonu na with if the clergy allows for the respect of this mother, ingeomba as time goes hizo nyimbo mtaimba for the respect of our own grandmother who is sleeping here today. She leaves a legacy of love, and despite her being aged, she has gone when she's 90 years old. And I could say maybe God could have kept her more, but akaona maybe asiendelee kusuffer, akaamua kumpumzisha. Mungu aendelee kupumzisha mpaka tupatane sana. Mungu abariki sana, na my grandma rest in peace. Thank you so much. Nindinze akuya yola alaika mainako haleluja kwa mwavasya kwa mbosu hosana twecha lone chako di kwa tuta wewe ni Yesu todinde su ya otanutu ne ya wanana Na mudhana wakata tuwa kisi uka. Atuma akune.
chamba taituni nebo iliengala koko kwaume kwa idengai mwene bina wonde nebo kauma asilalala medayu na alaku ye ningwite laba mudeu umba na white kilala mawo na muamba wo wake wa mavitio usiku wa mwe na dayu tabelo amen nenda samanyo ndungienga yumbea na litungia ano ma family no mubea munene nundo wanga iko tunenga pili wana mo chadi nikita kuma asya susu waitu na litunga mubea inge kwa ngai nundo ni watu mia ilungule siba toka angani o kona ila wa uma ya tume ya koko kwa ngai ukwete bandoni ba na mitungi ya teklaji mitungi ya mubea because they have attended this burial ceremony in large numbers kunea yesu moko masiwa dhano mbeguya mengu tunga mubea kunduwa makanisa ala represented ba na nditunga mubea inge kwa kalima kisioke ala ni mokie ba na inge atui na nana praise the name of the living God amen Bwana Yesu asifiwe amen no mbewa kwa kuja mwana u kana nukuiwa wasiosu Bwana wangaida taiwe nina utanu muno nundu wa kuunga maba tunge ya ofisi wito mubea wa kibwes pass rate nundu wa the yusu wa kuunga ma nitabanye ndeto ya ngai no gaba utabanyo bo museo wana wangaida taiwe nilino ka utabanye kanisa taiwe yesu na atabanya Otojevu ndesia. Wa unga matabanya u. Tabanya yesu. Eka utabanya makanisa. Na la theology. No le njia theology niyo. Lekile. Wili retreat. Pigia yesu makosu masuji. Nika naende wea ubuwe. Wezi ye. Anwala mautie wa. Meheta pewe ubo. Museo. Ayuke na pewe ubo. Kwa zi ya noa. Kana kwa zi ya niya. Kwa zi ya ni. Kwa mwabani, na hende kia kwa nungi kakuu, hende juu, eza mwabasi ya mwabumage. Na namani wasa hivi shiti vya meduki, akaenda kwa mfalume akampacha hiyo ibai. Falume na akachukua kalamu na karatasi, akanakili, akandika waraka, akampelekea mfalume wa Israeli. Undo wana mwabuku maa, basa iswenda ni, tuto kubeigo ya kanda. Unaweza we wakanisa weba, endana na basi solo unge, Tuike zwa kama niyobo wa museo na itina kwenye tuanza mundu wake mena. Mundu wake mena. Na mundu wakuka eka mutaki ya mwana zani njindi ya andu pole. Mundu kinyi mwenea. Please, waziva andu unawaendapa ini nivye na agenda ya utumie and even if you don't get a chance to speak and even if you don't get a chance to serve people mwambie Bwana asante ilikuwa hivyo tu yeah na ilikuwa hima nondo usumbula tu utabanya ti wakao usumbula tu utabanya ni wa Mungu ni wa wendo ni wa kuzengeania I am here to consult a pastor from Pefa I am here ready to consult a pastor from AIC from the fathers from Catholic nondo tutaba nyo yesu mwe ate witu onokie na waku wandaka ale o yesu na ila na amani waendie wa adhi israeli musume ni watemu uye mwasi yake akule nye nengai ondondo na uwasi ya nandika ayo ucha nondo na ino weso Nandai no kuganyo
How many people here are that vision? Ya kilanga yonekwenda musini huu. How many people have that vision? Ya kila kanisa in general ndio katika ambia hito kila kanisa yekwenda. Kanisa yi yanga yi ujio ni one day. Ye wa pastor uka ye ndo jimeje. Ye ndo jimeje ite iranga. Mete kunza. Ikanisa ite iranga. Mete yao. Ite kunza. Makanisa mwe kunza niye. Nani mahamezo malanga. Ainezi nudi na mundu mkuli. Lele nini ya kunza niye. Kwa mezi ya langa. Kwa mkuli ye. Ilele nini hidi hata. Nataiwa Yesu. Eh, makanisa ni wameisie malanga na mama wameisie chao ukuonzanu nga iya ndomia ba ondone omwe nunga kuwe dobo wa museo kwa kanate mwomba usio nde ila sieba mwesemani womu nde onaeba siye zemani leba onaeba uidyo kuwe tina onaeba uidyo koneha onaeba we mwaito onaeba we nahu onaeba we pasta onaeba we mwetu onaeba we mwana te onaeba we mwini onaeba we nani ni siku yetu ya leo ya uponyaji na itaingia kwa sipele kunia Yesu kwa kumasio kila munu nuku nuku hauga haleluya Kunene wa winora. Pageja muno ni mkuja. Uwe wawaiye mangumeba. Uwe wawaiye mangumeba. Ando ame kona ni yama yuku latinyi. Aleluya. Ando ni mawa ajau. Ando ni mawa ajau. Ani endo kwenye mangumwe. And I've been speaking about this. Aga Rumiba. Aga. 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 There is one thing I want you to correct in your lives. Na, nede don't correct si aka inge monopenuki. And the job one, aka inge, my bigabando, okay, we are made to end a moment for a season. My neto sila. Kwa hivyo, kwa hivyo, kwa ni maizaka, kwa ni maizeti, kwa ni maandumo kitie, tinusuo liwe, things of that nature. Aka alameba, and if you are hearing me, and you are a woman, tabadhali ni mwenda, umane kweze introduce kwani. Introduction, when it comes to women, sometimes some women faith to introduce themselves in the right manner. When you go away, no one will go there. Man should be very careful. That is a sign of a snake. A spirit of the snake inside that woman. Give your three names. And if it is impossible, give two names. The baptism name and the name of your husband or the name of your father. Okay, Basically, when? On a national level, I'm going to give it down.
Wewe sio ile watu wazi ni maana yale naomba kwa kunie ukalaka mundo kama boda boda. Eh? Ugeza mbawa. Ile mundo, meipa ile mundo. Ile mundo ya ana lile ya ambia. Aniendai eh. Pani sorti wewe, pani sorti ni tu sorti ya namna alikuwa yengi. Ni sorti. Aju wadana mundo umajambeza babu kwa ni wasati ndembeza. Mbeza itamba kunu. Haleluya. Kakunu kwa na mundo ume kwa kakue boss. Aga kunu, aga unya not ina kana itamu siya. Du. Mundo muka kapeni aga salu chia kapeni. Ni mkwana na hika nandi mbindi nene hata. Kwa suka sala. Na we nuka weyo. Wai wabika mushi. Na wabika wezi andu makomete. Na ndi kwa zuu andumeze na mistrust. Na alangi. Lakini ya bebo wanga ino kubebea. Aka kuya pa. No tani. Pa no. Pa. Waka wabika. Nduka eti kila mundu muka ubingu ya muango. Na ajaye ya babu wangoni. Aie. Usiwai kubali hiyo. Habana. Wewe bingwa, how can you open the door and yet you lean against the door for the husband to go straight to the bedroom? Habana. Pa wai he, pa. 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 Hey. Wewe munruma, wewe bitaimu, kapitaimu. Wewe kitia. Wewe kitia ipika katika tialumu. Isamba, di kwa hili, wenda. Amen. Na kama yaka kanatavia isu. Yuvijia ya senyu saa manze. Kidima anichaka. Kila chaku mwene. Kichoka. Nani wa nziye kimwe. Weziwe nyusa kwa yuko oe. Ndwe soo mwa kina. Kisa ame tengune. Eh? Yani wani kila chao. Kila chaku. By the way, akai ingine amune mapatu wene mangu mako yana. Ima ya haume. Asune mangu. Dukone pe mundu zita wita haye ezi. Lakini wawaye chao. Mangu. Wawa mangu ma. Kuya ume mene. Haye mundu lume ime nakili ya komete. Ime mundu lume na wazija na haa. Na mundu mukana kena weka hata. No uyanite. Na yuma komete kuhusa hata na ziotuku. Makomete to. Very sweet. Deep in sleep. Makometa view. Mundo muka aota. Enele mundu ume emu uyete. Na yunu unu endotoni. Na endotoni. Nukwona ena mundu ume. Na ndoto na iya muwete. Muume na keenge. Eba amu angoni. Ne ukunanga. Sometimes. Wata wakona kimpratashagwa. Wewe yao na mume ungamite ba ya muangoni ikunanga. Na yao mundurume ni yiko mete ba. Akunanga mume. Amwe nduwamukosi. Nduwamukosi mboke. Mume wakwai waka. Na yao mundurume ni. Na yao nundu ini mind. Na yao nota jie ndoto ni oya mzembosu. Na yao yao kila. Ya suania. Ula mundumuka jie te. Na kue male. Kaya juu mume ni waka. Yo kila la semba la kina mesa la ya leza la likandilishani ikilevi. Aleluya. Wanudo not uzata komano la aku. Wajuka sisi. Utungia niye wendo. Mamwazuma utamisi. Mazele. Gaya isye, ni mwejau. Mwe umwe. Na kama ma pretend ya me tei. Lakini, kumwe na kumwe jau. There is also another scenario. Mundu muka, ena mwe manafami wani ngei. Na manafami wani ngei. Kuo utuko. Ingezi oka kuhuki nusana na zia tulangeji zia lika na zia oka zia kwa mwango
wa menyindo siadika na zialika siakinda mwango wa mbeli runka mwango wa kuna watuleka malika malika yu mungu wani mame uye maoke la hindi maonga maangabu mungu yu ngini ziyo kie na matimbo ndongi mewa do not make an attempt to shout. Just cooperate and it shall be well. Now mambe ya kwa zanye sindu, mefede ngalini. Moza nite zindu siya electronic si, moza nite kitchenware, moza nite bedding si, moza nite ona sova zeti zindu siyo, zikiwe ngalini, zikiwe ngalini. Mzabe ya ume, ana, ndi nipe ya tatu, walikuwa saba. Na ame ndi ni, niyamt, alame nza, niyamt. Na mami no matanafi commander wa a o ka e take it na eta mume ameonga maiba nenda wone yu we unga mo chaite mukau na ku unga mo chaite mwenu masianyu mano se buti amenga mundume amu ya kok e buti yu no yaka kibetike kia dai we cannot leave an expert behind. Ata kibetike na yu ndi penye na ndi zalucha nienda kwe uwebuti ya toleka mundume avi ndia akulwe wede na chau mkomanda wa inyei nye ndito na kuwa kibetika kwa kila tusaitesiana na tuka manda musio na tuke kalania kwa woho na kwa tanu kwa madhina na kwa mausha nye ndi tona na kine nye kubozi mji mjite kila eto yuwa wendo muwa ingeli ethe hai nye ndo testi mwondo ongi yane nga kibeti mame wa aya muwa nikanawa muwa na kwani muwa na kwa nguwa kweti jasi hai sawa Joseph Hood koko na chalenge ya mume na kikwete kikuzeti ya twiga kewa ni ngendile eka nina amana anona amana unu mwena wanajawa uwe mpwende to hindi wano mpwende natuwa isa wani obozu na yavi eza nupani tena uige mundu wena nupani tekuwa mkedi me mkulia wende wende pwende nulagu. Hallelujah. Oh, if you want to hear moment, you are a moment, you are more. Oh, to me, I don't know where you are going to go. Now, see, Luis is going to go to me and Boku. And it's a little bit of a story. When I look at me, I don't know if I'm back here. Nani kelila la hika ima nani? Mbake, mbake ni mangu matoku muno pyo. Ivetila inu saa mbake ila expert. Chaya ile kweke ni umu gomba ni u, keke kili anaki angine. Na keye chow, ou, uwa. Nisha treine ye uime. Yoso waba, hindi kwa waba. Munu kawe kalila uke siku. Ou, isiku uise otomaniki. Na wewe ndama na mundu wa mbembosu, mchisi wa hama hala ba. Mwe kufanya mahalama ba, wili ya mbani kumbu wala mnyu, kumbu ya katungi, kali ya taki wuka yusi inuka ya kini. Mwana Yesu asifiwe sana. Awi, awi na utima siuna, awi. Awi. Waka umutanga siondume, kana Yesu nutangea. Yesu nutangea, awi. Makatangea autimasuna onawe makatangewa nandese alo kwa pindo kwa zishozi kukubina kuzia kama niwe na ena pera wa uwe kwa mchisye amen wazao na mundu unu kuzia nandua zikangu umanepa ube neto. Na hilo tangiwa nundu Yesu ya siya naokie kumamba na kutangie kila chekiada na chaye
Ule dia mshiriki asiye tu
Ngumie. Ile asana tokoza ekala ne
nguye yato. Hallelujah. And this is the question. No roge daumina. Aumele meyana da wa amoka pa. Uga da wakibeti kiendie soko mashina. Kiendie makendo. Kina ndi lobby kwa na mwana inya. Kana sister wo. Kana kwa na mwondumu wo. Nane choka. Nengi na mwune na mwela. Tabi kae. Tibake nambu. Hey, hino wasa kamoa. Wii, kamoa na kayoka kemume siyabaya. Na mama ayoka kwete. Ayoka. Ayinge ma akani mwombiti kila. Uka angina nomba. E mwondumu zili yo buo. Lakini aka, nima duba uwa. Maka duba uwa. Lakini tiyo mde, amwene kokoteni. Uwede ya balazi yu, imondo mkaju. Wagawa vika. Wageza nya. Mati ndata nya siombuwa. Yungule mati ndata. Na ukwe wako imo wawu. Kukuja onye mungu wawu. Mide nesu yu mde. Wangu ni ya simo, ayo aboise simo. You get it a simo. Which should come first. Get him there. Alamu makuwa niye tina. Eka ikala utika usu. Usu oma niwa uwe. Ayo mba niye kulike ndiyane. Nono niye dao mina. Ndiyane. Na amani ilo uwe nguwa uwe so mde. Alika e mbeyi. Na vengea, aepepo nesa, akibembeleswa na wanajeshi wale wengine. Tafadhali mboss, ingia kwa maji. Hata kama huyo mtu wa Mungu, angekuambia ulipe pesa nyingi, si ungelipa tu. Ona sasa amekuambia uingie tu kwa maji. O maji tu, si uingie. Ma mwezo wa, adhi kandia mekati. Aleluya. Adhea, diami. Adhea wakabola kibucha mbubuika. Sabari ya kwanza. Haka hini waka. Asisa. Ezi habato. Ewa bado ewa tiyele masabali na mbatu. Lika. Alika. Alika ya akeli. Alika. Abwe kwa hiki ugu. Oke la. Asisa. Ezi ya aye. Ona waina divi. Ewa bati ya la masabali yangi. Atamu, lika, alika ya katatu, alika, abu wagi woke la, edhi ya apama, mbado, walika ya kanda, alika ya kanda, abu kwa oke la, asisi ya edhi ya, noka peru ndalili ya kine kwa sa, walika ya katano, alika ya katano, oke la, asisi ya edhi ya ni kwa miya kweta kuilye nesa, alika ya bambato, Azizia, ila woke lilele ya, sasa dalili ni kama inaonekana. Ikabaki sabari, ya mwisho. Sabari, ya mwisho. Alika ya adanda mwanza, adeea, abwe kwa eke ugo, eka langangaba u. Oke laende. Oke laende ya mwiwake uile wakana kaukenge. Kulea yesu mwako maseo. Kulea yesu mwako maseo. Auyala mebani matengwa. Siyepani ya yeso. Anuala mwebani yo. Mengu mwela tuwepa. Kwa waya mangona. Eta imeba. Mangona supremetia pa. Katika jida la Mungu Baba. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Uya mnando mnuwa buwa mangona mako. Haleluya. Eta nuteta mangoni mekara. Eta nuwa mwa isa jumwa. Mangwe makara, madala. Elawe wanduso, mangwe madala. Elawe wabungu, mangwe makara. Wana wabariki sana na bariki neno lake. Aleluya. Thank you very much. God bless you. Kedile na uyawaza. Atabanya meguo. Atabanya meguo. Inde kwe andomae meye. Mekito ilangu wazi agabuteni. Kila sijawa ki ulubyo. Ama yesa kwewewa. Zuku uwemete onasyo. Yesu akoka ukulie niwewe mudembe inena. Hallelujah. Tuke kubali.
na tufungulie Yesu mioyo yetu. Tumwambie sisi tuko hapa, tutakase. Pita kwa tangiyo. Amen. Na kila kivoku, uyete kila. Na uisi yoko kila kitindoni. Na uisi yoko ula muikalileni. Ini no wone kanaki babu kanyo. Kuonekane tofauti ya mtu ambaye anamcha Mungu. Na ungi utamui singani. Haleluja. Ini kiyombetu ekalo ndumwe. Yee. No uithi rila mumbasi yetina. No uusama. Kapu ungulutu. Ninenele mekoku. Imenazu ukuti ala mangu tuwewa. No utia. No yete kila kuikala. Kwa kwa proclaim about the Jesus is alive. Yuna lili kanile kukua na kutayuka kwa Yesu. Tuonekane hata mienendo yetu ikionyesha huyo Yesu. Maneno yetu mitamu kilende kwa ila siuma. Sio na niokuzi wa Yesu idhayo. Miki ile nyito. Sio na nye Yesu idhayo. Mutumia wina Yesu onamusi wake wila Mungu. Hallelujah. Ewinilo atumia, mutumia no dhati itekiveti. Miaka nenda, miaka rudi. Na wiaze Yesu yombini waku. Tima angwala tu utaba uwe. Kiveti waku wewe, no uwe watetie. Kete to tata uwe wa, na indi de hatu ungele lango. Thank you, only reverend. Juu ya wa mavi, kabu nundu, ni kutaa. Niko uwe nungiru na ingetwe. Ulongi anako niwe, simu ni muume. Na ke muume nunu ukwamie. Matindi ya mako, anuye leta yuko mbua. Nona, no winuka abandu. Kwa hindi lanu usele iwe. Ilo nesio kuna simu ayendo umu ya hii. Mwenye bako teki umanie. Ewe kekwa kuri leta simu koma wawutu kiwe. Anda yao, ni kindu ndo no kutuanga kuonia. Unga kuya no, na kibeti kina mbosi yake no. Na ke mundu ume nundu ume saingi maingu ama angameu. Ea mbosi yake, naoni kibeti. Ni kuisuwa nundu maaya kwa kuberu muaeni. O nenge ngome kumye hili kwa tipikimiti kia adabu. Nenye ni ulanga isana kila kienu tukashe ya. Mundume ya kuma aweani na alikabu ya ema umala. Kime tijia tela hindi kwenye yongwe. Imi na mefeta ambeyo kuna simu na kutekisi. Maindia suita tela wiyo. Nina kita obuwa ngwe. Mundume kwa usungia amblogu ila hini. Weyumuwa tena atela. Chandie ya unge itini kime tela maili kena mbosi. Cheki mangani ndio buhumbe imu ya mwenye ndio mwana elea wana kisi si mwenye ya kutema mwa chambo kimanye si mwende ndio kwi ibeti mwako ya suvi ya imu nijendetu toma hindi la mundu ume anganganiyo kene lambau na kwe toki mkulia huitu ana no weba angite ino neba angite lakini tiyo kusana siya kwa ingi tiyo kwa mbao zanya hindi no uwelewa amen kuka mba kuya hallelujah. Na umeangi batia adabu, haibi kamu siu. Kino kila uoni yene kakosa, kala wene, nduwe nema useo meki kie. Pamu tinda amu ye kata, ndiye ugati wa mozi mwze mwamu ndu utona. Pamu tinda, wana wa makosa, amba ono useo. Mutinda amu ye kata, na kwa chewa wa amuka, ni kukule chini jabia. Na angi batia adabu, wana mwandele zavale. Kwa wese kwa amuka agu ilo chime zani, kwi waki umba agu. No yambe yeke wete, hebe kini mwome ne au, imu mwe kusazia, mwe kusazia. Wana wagi taomba ni watakano na mbea ki. Weka ni. Ae kukwe rotakwe rutu ungiani. Kumandi we kanisa ya Yesu. Yitu ungiani ya. Nogi ele la weono longi yeke tumiku uwe. Mundu longi wona na ni andu. Kene tu nukene uwe mundu kabiko uli hii. Maiko moka haku itune. Wana ate uwe obika. Usu wana ate maano hivye nuoku ubingu yangi ijiye dune. Na kuwana ate ilite. Nundu wa imbesa. Na josu utai mbeza ndai na otangi yo. Aleluja. Tusimame. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa faraja na rehema zote. Mungu aliye tumaini letu na msaada wetu katika shida. Tunakuomba hili uwarehemu wote wa nyumba ya dada huyu aliyewaacha. Uwafariji kwa upendo wako na usaidie katika haja zote na uwe nuru kwao katika kila jambo. Neno lako likae moyoni mwao daima kwa ajili ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen.
amepita tu peke yake na tutabarikiwa. Kwa hivyo tutakubaliana kwa hilo. Greeting grandchildren, sisters and their husbands, uncles and their wives, aunts and their husbands, nephews and nieces, sisters, cousins, neighbors, naende tuili kaikundi kula mizoko davia sons, siana siage siaume wasiwa naona kama son.
Hebu niseme Bwana Yesu asifiwe. Naongea kwa niaba ya wachungaji wa madhehebu tofauti. Wengi hatukuwa tunamjua mama ambaye basi amepumzika, lakini wengi wetu tumekuwa na uhusiano, huenda ni kwa moja wana bibi ama watukuu, na tukaja tujiunge na wao kuseme pole, kuseme basi mama siku zake zimeisha, na kwa sababu watu ambao wanajua Mungu wanajua maisha ya mtu hapa duniani hawezi kaa milele. Kwa hivyo tunasema ni pole, unipe moyo, uendelee basi na kupenda Mungu na kumtumikia na Mungu na kumbariki. Tukaina na moye, tuavika
nisaidia hapa. Wanaume nisaidia hapa. Nothing in this, I can't even tell someone to see the long boy in the mind. When you're talking, I'm not sure that you're not.